Yo vipi watu wangu wa stamina, kama kawaida hii inajulikana kama Kenya Online Media, mimi najulikana kama Kaka JTV na niko hapa na Peter Ranking, niko na Kenyan Muziki pamoja na Daily Whistle hapa ndani, na hivi leo tunakutana na mwanetu fulani hapa amazing ambaye ningependa tuweze kupiga story naye ili aweze kutuambia bana ni yapi ambayo anazidi kumsibu, na pale pale aweze kutupiga story na aweze kujitambulisha ili tuweze kusonga kwa mpigo tena sana. Inakuaje mtu wangu hapa? Yo mimi niko poa sana. Niko poa sana, niko fiti, Mungu anasaidia. Kweli. Bwana labda mtazamaji wa kwetu ni mara ya kwanza labda kuona kwenye kamera, hebu uweze kujitambulisha jina lako nani, unatokea wapi na aswa leo ungependa tupige story gani? Kwa majina ninaitwa Western Opati. Mimi ni msanii wa nyimbo za injili. Na mimi pia ni rafiki yake Kasipul, mimi ni rafiki yake watu wengi sana wenye huwa tunashinda nao pale Equity Masa, zingine tukipitisha masaa tunajua wazile street zetu. Alafu pia mimi ni msanii ambaye anajituma sana. Mimi ni msanii ambaye I think the first gospel artist mwenye ako na EP kubwa sana selling now Nakuru. Na Mungu anasaidia. Kwa hivyo leo story si mingi sana, ningependa tu kuongelea ile issue ambayo KRG alituita street boys. Labda kabla hujafika hapa mtazamaji wetu, ni kati ya video ambayo imeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo KRGthedon ameweza kuwapata mkiwa kwenye street na pale pale akawarushia maneno kweli kweli. Labda ningependa uweze kutoa response ama ungependa kuzungumzia nini swala hilo? Ningependa kutoa response. Kitu ya kwanza, tulikuwa mahali na Kasipul akasema vidole havitoshani. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwa hivyo kupata pale watu ambao wamegather pamoja, alafu kwa sababu unajua uko na unaona ya kwamba unaona ya kwamba uko na hadhi sana na hela kuliko wengine, na unakuja kuambia watu hao ni street boys, ni kitu wa makosa sana. Kuna watu wa pale ambao ujui wamebeba nini, wako na hela ngapi au kwa mfuko ujui wako na nini. Kwa hivyo kitu ya kwanza Kiarija alifanya makosa sana kutuita street boys. Na ningependa kwamba aweze tu kutoa public apology, kwa sababu wengine wetu sisi pia ni brand, tulikuwa pale pia kwa shughuli zingine, hatukuwa pale kwa shughuli yenye tulikuwa nao pale ilikuwa shughuli ya kutoa pesa, ilikuwa shughuli ambayo ilihitaji sana nguvu zetu kuweza kutoa hela pale. Ukiona ile video wakati inaisha anasema wacha niende ni park gari mahali nikuje nitoe zile pesa ambazo nilikuwa nimetoa jana, kwa sababu pale tulikuwa kwa shughuli ya hela. Kwa hivyo pale kutuita street boys pia kuna brand zetu pia aliumiza sana, inafaa pia a check on that na pia apologize ikiwezekana. Niki analyze ile video bwana, nimeona aliposema hivyo mlicheka kweli kweli. Je, unahisi kwamba ni kwa sababu ya ukwasi wa kwake? Hapana. Hapana bana, unajua kuna vitu viwili dunia. Kuna kitu moja inaitwa understanding. Hiyo ni kitu very important. That's the first thing. Unajua pale alikuwa na record, alitoa simu akaanza kurecord. Kwa hivyo sisi pale alitupata tukiwa in a very jovial mood. Na kwa sababu tulikuwa pale kwa streets, hatukuwa tunataka cause fracas, na wengine wetu pia tuna majina zetu huku nje. Majina zetu ni kubwa. Hawezitaka tena kusikia Western Opati alishikana mashati na KRG pale kwa town. Kwa hivyo tuli laugh off the issue, ndo maana ile video haikuchukua long, kwa sababu tungekondoni ile tabia ambayo alikuwa ameanza pale. I think ingetake a very wrong turn. Pale tungekuwa na sinema ya wana hawa. Ni vile tu sasa tuliona wacha tucheke, tu laugh off the issue, ipite ikue hiyo 30 seconds yenye alikuwa anataka kuweka kwa reel iende, basi tumalizane na hiyo story. Lakini si unaona bado tunaendelea. Kumaanisha hiyo hasira tungemalizia usiku, usidhani kama mambo ingeisha vizuri. Mambo yangechemka. Kabisa. Nataka hivi kwamba nikuulize. Tumeona ni Kasipul hajakemea ile tabia. Kwamba Kasipul saa zingine tukiongea naye kwa kibinafsi, ndio anasema kwamba kuna siku amekoa 5000. Akatoa alafu akaambia KRG hii si pesa ya mama. Waacha hivi kwamba wewe ulihisi uliumizwa. Hapana. Kwani Kasipul hakakemea? Hapana, acha nikuambie kitu ya kwanza. Kasipul hiyo siku ukiangalia kwa ile video hakuwa anajisikia vizuri. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ile 5000 ambayo Kasipul alitumiwa ni ile pesa kidogo ya kujaribu kuleta roho yake karibu, asijaribu
kuongelea hii mambo. Ndio maana wakati mlimfanyia interview, wakati mlikuwa na yeye, hakuongelea hiyo mambo sana. Na hivi kwamba ukuwekewa kitu yote ndio inatuma ukijaribu tabia ama ni kwa binafsi? Hapana, hii ni kwangu binafsi, kwa sababu mimi hata kiniwekea mwambie ajaribu, anitumie hata 1500, kesho nitakuwa na nyinyi hapa nitaongea. Kwa sababu ni sisi tunalilia brand zetu, tunalilia zile nafasi ambazo anataka kutunyang'anya kwa sababu ya ile ukwasi na ile nafasi ambayo anaona wako nao kwa hii society. Kuna watu wako na pesa na wamenyamaza huku nje. Kwa hivyo akitaka kunitumia 1500 anitumie 1500, lakini bado mimi nitaongea, siwezi nyamaza kama kasipuni. Bwana KRG ni mtu ambaye ni msanii ambaye amesema kwamba yeye ana hela kweli kweli hapa nchini Kenya. Namna ambavyo unamjua kwa kifupi tu, je, unahisi kwamba hela zipo ama ni mbwembwe? Hapana, ni mbwembwe tu. Unajua KRG watu hawajajua. Kasipula hajawapea za ndani za KRG vizuri. Kwa sababu KRG, kitu ya kwanza mnafaa mjue, na nataka mwalk na mimi kwa hii lane, ya? Kitu ya kwanza ya KRG, kama si gengeton. Kama si nini? Kama si gengeton. Hakuna mtu mwenye angejua KRG. Kwa sababu KRG, na ukiangalia wale wasanii ambao walikuwa nao wakati walikuwa wanafanya gengeton, nao wasanii hawako. Kwa sababu alitafuta, alijua nguvu iko kwenye streets. Akakimbilia wa vijana, akaonekana nao, akatengeneza platforms hapa 1, 2, 3. Wakati alipata ile hadhi ambayo alipata, ndo sahi yako kwa street anaweza kuongea. Ni hadhi tu ako nayo kwa streets. Pata nini na yeye tu kwa streets mahali kama hayuko mbele la kamera. Yeah. Mtakuja mniambie. Si kwamba alitumia vijana vibaya wale wa gengeton. Kwangu aliwatumia kwa sababu kama mnataka kusupport mtu, ukianza na yeye kutoka chini. Ukimsupport kutoka chini, unamwachilia mahali unaona amefika. Amefika mahali unaweza muachilia. Hakuna wakati utasikia ndege imeanza kufunza ndege mdogo mdogo kuanza kupaa na ikaanza kumfunza na ikaenda na akaenda kabisa. Haiwezekani, haiwezi kuwa hivyo. Kwa hivyo KRG yeye alitumia tu wale vijana kupata platform na akatembea nao, wakati aliona yeye amepata kile ambacho alikuwa anataka, basi mpaka leo mnawasikia. Mnawaona? Hala, ni hivyo. Bwana KRG ni miongoni mwa wasanii ambao wameshikwa sana na skendo kwamba ako na watoto amezaa kule nje. Yeah. Si wapi bwana. Yeah. Je, unahisi kwamba kuna ukweli fulani hapo? Tunawajua. Unajua wengi, kwa sababu unajua hauwezi ficha sura. Wakati unaangalia pale unaweza angalia na ujue huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu. Unajua Mungu ni mtu very very special wakati anaumba mtu. Una ule mtoto ambaye ni msichana, lakini ukiangalia anafanana baba yake, lakini bado ni msichana na ni mrembo. Kwa hivyo hizi sura tunazijua, hizi sura tunaziona. Kama watoto ni wake, akubali tu waende wafanye DNA na aongezee kwa zile namba za kina Naim pale, alee watoto. Inafaa hivyo, kwa sababu pia responsibility ya dad. Nimeona akifanya Father's Day juzi, akatuwekea picha hapo kama baba amebeba gari mzima kwa mgongo. Kama ana hiyo responsibility na watoto pia ni wake pale nje, anaweza enda pia wale, kwa sababu si vizuri sana watoto wateseke huku nje na baba yao kwa huku nje anasema ana hela, ana magari. Ako na kazi kawash, anafanya kazi pale kawash. Aenda awafanyie kazi vile wanataka awapeleke shule, zile pesa ambao anapoteza pia akipoteza na dufla kila mahali, zingekuwa imelipia mmoja wao wawili fee. Na hivi kwamba nikuulize, ukuwa kama msanii, kuna ngoma yote ya KRG unajua ambayo ni hit song? Kuna ngoma yote ya KRG kama msanii ambaye unaitabua kuwa ni hit song? Sidhani. Nadhani EP yangu imesikika sana kuliko wimbo za KRG. I think watu wanafaa kwenda pale YouTube waangalie, alafu watakuja tu waambie authenticity. Ni vile tu sasa wakati KRG anasema mambo imechemuka kwa kamera karibu mbili, tatu ama tano, watu wanaona huyu jamani kama ni kama anajulikana, ni kama anajua kitu fulani. Lakini kuna watu wengine huku nje, tuna kazi babu. Ni vile kamera bado hazijatuona. Lakini kazi iko babu. Kazi ipo na naomba aweke bidii sana, aweke bidii zaidi. Nadhani tunaweza patana hapa mbele tufanye kitu, kama atakuwa amefika ile level ambayo sisi wenyewe tumefika chini ya maji. Bwana KRG ana talanta, na talanta ako nayo, Mungu amempea sauti ako nayo. Talanta yake karibiane na ya Kasipula, anaongea. Anaongea.
anaongea sana. Unaona uogopi kwamba yule jamaa ambaye ana hela anaenda huenda akakutafuta na kukufanyia mabaya? Ah, siogopi bana. Watu huku nje tumelindwa na Mwenyezi. Jamani, tungekuwa kuuliwa kitambo, tungekuwa tumeisha. Sisi ni watu, nitawapigia stories siku moja, sisi ni watu tume survive accidents zingine ambazo mtu hange believe tunge survive. Kwa hivyo kama mtu wa pesa anataka kututafuta, atutafute na hizo pesa, ataleta hao majangili, tutakaa na uchini, tusikizane, tuwaombee waokoke. Next time atawaona wakiwa vixen pale kwa video yetu. Kweli. Kimalizia mali ya labda sasa hivi KRG the Don akiamua aombe msaada. Je, unahisi kwamba ni msaada wa kitu gani ambacho unaweza kumpa wewe? Maombi. maombi yeye na ba mdogo ligi na huyu jamaa anaitwa MC Blaze, maombi tu. Maombi tu. Kabisa. Umemsikia kijana mdogo hapa ambaye ni msanii pia wa nyimbo za gospel hapa nchini Kenya, ameanza kutema madini yake akisema kwamba yule KRG aweza kujitokeza ili aweze kuomba msamaha kwa masaibu ambayo aliweza kuwapiga ndani aliposema kwamba hao ni street boys. Eh bana. Sijapendeleo kitu zaidi. Alafu najua alikuwa amechukulia ile wakati, unajua kuna wakati wengine unaamua tu kutoka, umetoka tu mtaani. Umepiga tu crocs zako na safi na nini na nini. Lakini unajua pale hujakuja mbele ya kamera, hujakuja ku show off. Umekuja shughuli zako. Alafu sasa yeye anakuja na zoom, ana zoom out, anateka advantage ya sisi ambao tu kwa vile tumevaa nini, kwa sababu yeye ametoka sijui mkutano wapi. Hiyo haikunifurahisha kabisa. Aende hata kuomba msamaha, utafanya nini? Asipoomba msamaha, nitajua action yenye nitatake. Apart from maombi, tutajua vile tutaelewana, kwa sababu namba za kasipul ninazo. Vile kumfikia tutamfikia tu, hata kama tutapitia njia zingine tutamfikia tu, lazima ataomba msamaha. Kwa sababu ile ni tainting alifanya brand, na tujafurahia vile alitaint brand yetu pale, sisi kama wasanii ambao tulikuwa kwa ile group tukifanya mambo yetu ambayo ilikuwa very serious. Ndio. Asante sana kwa muda wako. Sijui kama wenzangu kuna jambo la mwisho tukimalizia. Mimi niko na jambo la mwisho. Kwa bwana, nataka utuambie KRG ni nani. Mwanzo nimeona kule mitandaoni kuna watu wanauliza KRG ni nani. Wengine wanasema ni mwanamuziki, lakini wengine wanasema hizi hera zimetoka kwa muziki kweli na huyu jamaa hana hit song. Koko, wewe unaelewa KRG ka nani? Nimeona biashara ya nani? Vile nimesema, nitarudia kwamba KRG, si mnajua, mnajua hizi vitu hatutaki kuexplain sana, kwa sababu wengi mnajua ile kawasha ambao mnaonanga KRG ndani. Kuna vitu mingi hatutaki kuexplain sana. Kwa hivyo kazi ya KRG inajulikana, ni pale anapopiga. Kama ni zile gari ambazo zinakuja kawasha, anatoka nazo mara moja mbili, anakuja kutishia wananchi pia, hatuwezi jua. Lakini kwa sababu hatujapatana na yeye kwa personal level, siwezi jua kazi yake ni gani haswa. Asante sana. Shukrani sana kwa muda wako bwana. Tumekuwa tukihang out na msanii mnoma hapa amazing ambaye anajulikana kama Western Opati. Na hapa ndani nimekuwa mimi kama kaka Jay, nimekuwa na Kenyan Music, nimekuwa na Daily Whistle, na pale nimekuwa na Peter Ranging hapa ndani. Hadi wakati mwingine, tunaomba ku sign out, zidi kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii. Peace. Peace out.